Kwanza, chama cha Tujibebe, our first governor for Kiambu, Mheshimiwa William Kabogo, whose party is also represented in the Economic Council of Kenya Kwanza. Nam shukurani sana. Mareaga. Gediana guakwa koroni ranyo nao haliori. De jure. Mheshimiwa naibu rais. Usiwe na wasiwasi. Tutatoboa. Demoira dire morogi na dire moradi none nyonaga. Naiga na meteketi tutatoboa. Wangapo wanaamini tutatoboa? Liwe na liwalo. Kitu mimi nataka ni kushukuru bana. Hii kitu umeanza Economic Forum na kuzungumza na Wakenya. Hata ukiingia rais, tafadhali tuendelee naye. Au sio namna hiyo? Tudie na mbele na mbele uliko. Wakwalia na mudhamaki. Nikuwa kile atuwetia tukekatia. Tukane ngeruo. Mimi mheshimiwa naibu rais usema sisi ni wengi katika upande huu wa mkoa wakati. Na nikubarikiwa na Mwenyezi Mungu sio kupenda kitanda. Sisi tumebarikiwa kwa watu wengi. Na vile tulivyo wengi, ndio hivyo mashida iliyo mingi. Ukisikiza wale wamezungumza hapa siku ya leo, wengi wamesema mimi ni hasla, mimi ni hasla, mimi ni hasla. But I'll tell you the following. That 90% of people in this county and in the region are small business people. Small business from 5,000 to about 50,000. Hiyo ndio biashara ya wengi wa watu, asilimia 90. Ombi langu, kwa sababu maneno yamesemwa mengi, ni tukichukua serikali yetu, mimi na wewe na hawa, sio yako, yetu, tukichukua serikali, tuweze kuweka maanani pesa ya biashara igawiwe kulingana na wingi wa Wakenya. Na hii ni kitu tushafanya hapa, inawezekana. Kwa mfano, tukianza fuliza ya serikali, ile itapeana shilingi 1,030 kwa mama huyu wa sokoni hapa Kangangi. Akae nayo miezi mitatu na arudishe shilingi 1,031. Atakuwa akombele zaidi ya mfuko ya shati. We do not want handouts. Tunataka access to cheap credit. Na ukitaka kujua benki kubwa zaidi duniani ni Grameen Bank of Bangladesh. Ilianza na jamaa anaitwa Mohamed Yunus. Na kazi yake ni kupatia wa mama women groups kwanza pesa shilingi rupia 2. Anakaa nazo wiki 3, anarudisha mengine na power. So it is possible. Mimi ningependa ukisimama tu hapa, yale mengine ya one man one vote, hiyo ni story nyingine. Hii ya kugawa pesa ya biashara ni kugawia watu singa 100 na sio eka ya mashamba, ni watu. Ene moko lirika na inywe tuwe saga na delire uhuru, my friend. We, ule otunegere kiri ya gigi ito, kana neke kahihani ya. Geti hehane iti ya leu? Geti hehane iti ya biyo? Mleka tuwekere jabeno weira ine, na tomoro le atuika wega. Moses Kuria atakubalia na mimi na wa viongozi wengine.